Tunadanganywa kila mara kapugwa nyamazeni. Wakati ya Moi, walisema kaeni hivyo hivyo, tukakaa. Ndio hii sasa imefika mahali wanasema kapugwa tumieni tumetulia, lakini machungu ni mengi. Ni sisi kama wakazi wa Mount Elgon, sisi tumechoka. Na hii tulipromisiwa hii barabara na Rais Mungu. Hakuna mtu mwingine mwenye alitupromise. Ni Rais ndiye alipromise. Yes. Akatuambia sisi in the next 2 months atatuwekea hii barabara. Na sisi mtu mwenye ametuwezi sana ni mtindo wetu. Kwa sababu yeye hawezi enda kuambia bwana rais ile promise alitupea sisi kama wakazi wa Elgon ifanyike. Hakuna ataki mara nataka lami. Nataka raundi ma. Yeah.
Hey!